Wewe bidhaa ni nani huyu? Eh? Toa mkono kwa mkono. Ni brother nani huyu? Ari nani? Eh? Wewe brother nani huyu? Baba yako nani? Baba yako nani? Thomas. Thomas yako wapi? Kwa nyumbani ameenda kusanya mang'ombe. Eh? Anasanya mang'ombe. Mang'ombe? Anasanya kutoka wapi? Naeleza hapa, na nyumbani yamechomwa, hakuna mali ya kuishi, shamba mahindi yamefyekwa, hakuna kitu tunafanya. Wala ameanza vita huko. Sikuenda kula mambo ya vita. Nimekuja na yako ni nani? Na kwa nini anafyeka mahindi yetu? Sasa huyu kijana, sikizeni. Kijana kama huyu akiishi kwa mazingira kama haya. Uko na miaka ngapi? Uko na miaka 13. Ako na 13 years. Huyu kijana mnamfunza nini? Mimi nilimuona kwa TV. Akiwa amebeba mshale. Na huyu wakati county kwa mjola anaongea ndiye alikuwa anaambia watu mnaosikiliza nini? Huyu.